Habari, kwa jina naitwa Dr. Nomina Mwangonela. Kwa siku ya leo ningependa kuwaelezea hasa jinsi watoto wanavyoathiriwa na minyoo. Kwanza tutaanza kuangalia minyoo ni nini na sababu gani zinazowafanya watoto wanapata minyoo, dalili za minyoo, na pia tutaangalia athari za minyoo. Pia tutamalizia kwa kuangalia jinsi ya kujikinga, kuwakinga watoto wetu na minyoo. Minyoo ni nini au ugonjwa wa minyoo ni nini? Ugonjwa wa minyoo ni ugonjwa unaotokana na minyoo. Minyoo ni kimelea ambacho kinakuwepo kwenye matumbo yetu. Pia tumekiita kimelea kwa sababu chenyewe kinategemea chakula kutoka kwa kiumbe kingine, ndio maana tumeita kimelea. Sasa watoto wanapataje minyoo? Watoto wanapata minyoo kwa sababu ya mazingira wanayocheza, vitu wanavyovitumia, na pia hata vyakula muda mwingine wanavyokuwa wanakula katika mazingira wanayocheza. Mara nyingi watoto wengi wa Kiafrika wanapenda kucheza katika mazingira yenye udongo, na huko kwenye udongo ndo kunakuwa na vile vimelea vya minyoo au mayai ya minyoo. Unaweza kukuta mtoto ameokota kitu chini, anakiweka mdomoni, kumbe kina mayai ya yale minyoo. Kwa hiyo hivyo yataenda tumboni na mtoto ana mayai yale yanakuwa, kuna mzunguko wa minyoo unapitia stage moja kwenda stage nyingine. Kwa pale mtoto atakapokula hicho kitu, kumbe kina mayai au mabuu ya minyoo. Mabuu ya minyoo ni mtoto wa minyoo. Amekula labda kitu udongo au pipi kaokota chini, imechanganyikana na hivyo vimelea vya minyoo, basi vinaingia tumboni kwake. Alafu pia njia nyingine inaweza ikawa ni kutokana na kuto kunawa mikono vizuri au kula mboga mboga, matunda ambayo hayajaoshwa vizuri. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kupata minyoo. Au kuna aina ya minyoo mingine inakuwepo kwenye udongo, inaweza kuingia kwenye miili yetu kupitia ngozi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anatembea peku, minyoo akamuingia kwenye ngozi, akatembea mpaka akafika, wakasambaa, wanasambaa. Kawaida ya minyoo inaweza kusambaa kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Minyoo inaweza ikasambaa kwenda kwenye mapafu, ambapo mtoto anaweza kawa, unashangaa mwanao anakohoa kila siku, kikohozi akiishi, mnamtibu labda kama pneumonia, lakini haiponi. Kumbe ni minyoo imesambaa, imeenda paka kwenye mapafu, mtoto anakuwa anakohoa. Alafu pia minyoo inaweza ikasambaa ikaenda paka kwenye ubongo, mtoto akawa anapata zile hali kama degedege. Kuna aina ya minyoo ambayo inaenda paka kwenye ubongo. Pia mara nyingi sana sehemu kubwa ni kwenye tumbo, ambako kwenye tumbo inaweza ikajishikiza kwenye zile, kwenye ukuta wa utumbo, ikajikusanya minyoo mingi mpaka utumbo unaweza ukajikunja, mtoto akawa ana tumbo kubwa, ambapo inatakiwa, hiyo ni athari sana kubwa ambayo inaweza kutokana na minyoo. Mtoto akapelekwa mpaka hospitali, wakafanyiwa mpaka operation. Kuna watoto wengine wanakuja wana utumbo, yani hapati choo, tumbo limevimba, kumbe wakiangalia, kumbe ndani kulikuwa kuna minyoo. Sasa unaweza ukamjua mtoto ana minyoo, wanakuwepo wana dalili nyingi tofauti tofauti. Dalili mojawapo kubwa ni kwamba mtoto anakuwa na homa, anaanza kuwa na homa. Alafu pili, mtoto anakuwa anakohoa kikohozi ambacho hakiishi. Unakuta ukiulizia, labda hana historia ya kukutana na mtu wa TB, hana historia ya kucheza labda kwenye kufanya kazi, watoto huwa wanacheza cheza tu kawaida. Alafu pia anaweza kawa anatapika muda mwingine, akiwa na minyoo mingi anaweza hadi akaitapika kabisa, mtoto unaona anatapika, anakuwa anaharisha. Muda mwingine anaweza kaharisha kabisa, hadi hiyo minyoo unaiona kabisa imetoka, anaharisha na minyoo. Mara nyingine wanapata tumbo linakuwa linauma sana, mtoto analalamika tumbo linasokota na linanguruma, na muda mwingine wanakuwa wanapata kama kichomi. Hizo ndo dalili kubwa za watoto au mtu yeyote, sio watoto tu, hata wakubwa ambao wana minyoo. Sasa kabla tujaenda nadhani kwenye matibabu, ni vizuri tukajua jinsi ya kujikinga na hiyo minyoo. Mara nyingi kujikinga kutatokana na zile sababu ambazo zinasababisha kwa nini tunapata hiyo minyoo. Minyoo inatuingia kwenye matumbo yetu au kwenye mwili wetu kupitia njia gani? Wanashauri ni vizuri ukanawa mikono kabla na baada ya kuandaa chakula, na ukanawa mikono kabla na baada ya kutoka uani,
au kwa sisi wa mama au mabinti ambao tunalea watoto, ukitoka kumsafisha mtoto lazima unawe mikono vizuri, na pia kuosha matunda, kuosha mboga kabla haujazipika au kabla hujazila. Pia ni vizuri, sisi tunashauriwa kwamba tupike nyama vyema, tuchemshe nyama iive vizuri, kwa sababu kuna minyoo mingine inapatikana kwenye mifugo. Utakuta kwenye nyama za nguruwe au nyama ya ng'ombe pia, kama ina minyoo ndani yake imejishikiza, na wewe ukala nyama ambayo haijaiva vizuri, basi hiyo minyoo itakuwa inaingia moja kwa moja kwenye tumbo lako. Kwa hiyo ni vizuri ukavichemsha vitu vikaiva vizuri ndio ukavila vizuri. Sasa jinsi ya kutibu minyoo. Mara nyingi tunashauriwa ni vizuri kuwashauri wamama wanaokuja clinic na watoto wao, tunawaambia ni vizuri mtoto akapewa dawa ya minyoo kila baada ya miezi mitatu. Lakini ni mara nyingi watu wanajisahau. Kwa hiyo ni vizuri, kuna dawa ambazo watoto wao wanapewa zinaitwa albendazole. Ni dawa ya minyoo ambayo huwa inatumika kuwatibu watoto kwa minyoo. Kwa hiyo unampa kila baada ya miezi mitatu au walau hata mara mbili kwa mwaka, ina maana kila baada ya miezi sita. Sasa kwa watu wazima pia na wenyewe pia wanatumia hiyo hiyo dawa, lakini ni kutokana na kwa dozi tofauti tofauti. Ila lakini kwa wamama wajawazito wana hawashauri kutumia hiyo dawa. Kuna option nyingine ya dawa ambayo wanaitumia. Ila dozi zinakopo ziko tofauti, labda mtoto atapewa labda 400 gramu mara moja, atakunywa hapo hapo, labda mkubwa anakunywa kwa siku dozi mara tatu. Kwa kawaida kiafya ni vizuri kuwa unakunywa dawa ya minyoo, kwa sababu hujui umekula. Mara nyingi sisi wa Afrika tunakula vyakula sehemu tumenunua, tuelewe kimepikwaje au kimeiva vizuri, kwa hujui. Kiafya unashauriwa kunywa dawa ya minyoo kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu au walau mara mbili kwa mwaka, ina maana kila baada ya miezi sita. Ila kwa utamaduni wetu unaweza kushangaa mtu anakunywa dawa, yani wengi wa Tanzania wengi niliowaona paka mtu aumwe. Ningependa kuwashauri watu yani kuweka mazingira safi, hiyo itatukinga na minyoo, na pia tufuate taratibu za kiafya, kwamba tunashauriwa kunywa dawa kila baada ya miezi mitatu, basi tutumie dawa ili iweze kutukinga, tusipelekee kwenye madhara ya zile athari kubwa za minyoo.